peana maoni yangu kwenye mkutano ilifanywa Raila Odinga sijui ya Azimio. Walikuwa Kasarani, na Kasarani ni Kisirani. Na ningeuliza wana Kenya, tuangalie kwa makini, pole pole, tukiwa watu soba, tuzibebwe na siasa, lakini tutumie ubongo yetu, kwa sababu tumezaliwa, tuna macho, tuna masikio. Hiyo mkutano ambaye ilikuwa huko, ya kwanza is a fake statement zitolewa huko. Ya kwanza, kama ni mauiano na kama inasema is a national party na ni ya kuunganisha watu, I disagree with that, kwa sababu that's ODM affairs. That's affair from one region. Kwa sababu wale walikuja kuadresi hiyo wengine kama Governor Kimemia. You know, it's very sad. Na kina Murathe, hata hawajijui hao wenyewe. Wanasema, tulidanganya watu wa Mount Kenya, atelela ni mubaya, na sasa tunarudi huko, kuambia watu, atelela si mubaya. Conman, unaenda kuambia nani? Kimemia kwako kama governor, ulishindwa kudeliver kiti ya MCA. Kiti ya MCA. Kwako. Kiti ya MCA, one word. Where are you going to convince Kikuyus or Mount Kenya? For what you did. Na ujuwake wewe, unajua wewe ulikuwa PS. Watu wakikufa, wewe ulikuwa PS. Na hata 2013, haukukuwa pamoja na uhuru, haukuwa nataka uhuru. TNA jibili uko unataka, ulikuwa na upangili wako ya kando. Ya vile utaruti pesa, na vile utaiba pesa, na vile utawangusha. Ulikuwa na kadi tuwenyu wa kando. Wee Kimunya. So, ile kitu ya ajabu, mipangiliwa yenyu yote, Governor wa Nyandarua, Kimemia, wewe unashindwa kudeliver kiti ya MCA, na unatokea kusema, ati utaenda kubadilisha msimamo yako kwa Wakikuyu. Wakikuyu gani? Wewe Murathe kiti yako uliuza pesa kwa mashajia wa Royal Media. Wewe hata kamati ya mazishi hakuna mtu ataweza kukupea nafasi uongoze mazishi, because you just want somewhere pahali utakoni na ukule pesa kwa watu. Kama uwezi ongoza mazishi, kama uwezi aguru hata MCA, unadanganya Raila Odinga ati nyinyi mtarudi Mount Kenya kuambia watu tulikuwa nadanganyana lia ni mubaya lakini sasa ni mzuri. Shame on you. Iyo nile nasemaga nuku wana kundule la mwenzake halioni kundule lake vile lilivyo. We are seeing you as Kenyans. Azimio hii munaenda kutuambia siku hiyo. Baada ya hiyo imekuwa ni vita kubwa. Barabara zetu kutoka mkutano ya Kasarani kwenda mpaka town, driving mirrors zote zilivunjavunjwa za magari za watu. Everything on the road was looted. Matusi, mashambuliano. Hiyo ndiyo serikali ya tunasema? Ati mawiyano, mawiyano ya kitu gani? Right now people are crying. Wale hata 207, 208. Nyumba zao ziliingiwa na nguvu. Saa hii nasemekana hakuna kulipa. Walijiseti bei za nyumba. Sasa hiyo ndiyo serikali mnataka kusema ikuje iweze kuongoza nchi yetu ya Kenya. Pahali watajiwekea bei ya manyumba na kuchukua nyumba za watu na nguvu. Surely, is that the direction? Hiyo kina Murathe mnataka kutuambia? Is that the direction? Nyumba zenyu mumeiba. Wee Murathe, nani, tunajua. Ulikuwa bankrupt. Umekuwa broker ya Chinese. Umenua hoteli Malindi kwa sababu mahoteli Malindi nauzwa kama kupeano kwa sababu hakuna utalii huko. Umeenda kununua nyumba huko.
Umeajenga flati kwako ambaye wewe ulikuwa mtu bankrupt. Unarudi kuzungumza mambo ya ukabila. Unazungumza mambo ya Kikuyu. Unazungumza mambo ya Ruto. Mbaya. Mkuwa na kememia. Hamujui sisi wa Kikuyu wa Rift Valley tuko wangapi hapa? Wakati tulikuwa na shida hatukumuona nyinyi. Sasa mnazungumza mambo ya Kiamba. Wewe wakati ulikuwa PS, internal security, governor wa Nyandarua. I've been saying you failed. The people who died, the blood is on your hands. Wewe haukusimama kuamua. Where were you? You are just rooting by that time. Watu wale unazungumza mambo ya Kiamba. Unazungumza mambo ya Naivasha. Unazungumza mambo ya ile mudiwa watu ya Madale. Watu ya Kibera. Nairobi ile watu walikufa. Na sehemu zingine ya nchi. Ukabila yenu ni hiyo peke yake ya kujaribu kufuruga na kuzunguza mambo ya Kiamba. Sisi ni watu wa Rift Valley and we are saying wakati Uhuru na Ruto walikaa pamoja na tukarudiana na tukapanga mambo ili kuweko. Ruto hakuwa anapigana kiti ya president. Uhuru hakuwa anapigana kiti ya president by that time. Hiyo ilikuwa ni watu wengine. Walifanya hii mambo yaribike kwa sababu ya watu kama wewe, governor wa Nyandarua. Ndio mlifanya hiyo vita ikue huko. Na mkakula ile pesa na mkakula damu ya watu. Saa hii, hii mkutano yasemekana mawiano ndio anawaambia hii kuwa Kasarani. I agree with the speaker Mutuli. If you get the list, hiyo watu yote ni waliiba pesa ya COVID, billionaires. They are the people there. Hata wengine wana kutoka Meru wana nywele nyeupe na hawezi kuogopa hata kuiba. They stole. Na watu wetu wakakufa. Our people died. You have money in the pocket. Ya kuweza kufanya mikutano. And our people died. And people are dying even now. We cannot even be able to buy the medicine. Ya kuzuia ugonjwa wa COVID. We are just being given as donors. Donors ndio wanatupea. Since we cannot even be able to buy. Inchi na serikali ambayo iwezi kuchunga watu yake kwa ugonjwa ya COVID. Na tukipoa dawa mkauza ingine Tanzania na ingine mkauza sehemu zingine dawa. Sasa munaenda huko ati uyano, mutuambie mambo ya uyano. You are this. You are criminals. Na tunauliza rais yetu. Our president, don't let yourself down. Wewe ulisema 21 days. Watu wakua meshikwa. You have never talked about it. Hata wakati nakuja kuadilizi mambo ya inchi kwa bunge. Haukuzunguza mambo yake? We thought you could have addressed that. Hawa ndiyo wako pandile ingine. Kwa sababu kwa leila hiko sanitizer. Wanaenda kuwa sanitizer. Criminals. Wale wako huku. Kwanza hasa wakikuyu na watu wengine magovernors wako huku. They are all this. Kila hitu wako na kesi karibu ine waliba baka na watoto yake. Baka na bibi yake. Hako na kesi ine. Alipo jaribu kusimama independent kitu na mnei. Akaambiwa. Kesi moja hiko tiyali wataka kuja kuanza hiyo kesi kugani. Akarudi chini. Akapotea. We know. Ile threat hiko. Mtu akisema kitu, unakimbizwa. Na tunauliza rais wetu. Don't see that you won the election. Election hii, it was won by 8 million people. It's not you. It is the people who voted for you. The things you are doing on dictatorship. Iko imbo nasema ya Kikuyu. Hakuna uli atakarara kwa sanduku kama hajalipa. Deni ya ile mtu aliumiza. Ufuati katiba, mambo ni kifua, mambo ni dictatorship, kwa sababu now it's about you. You. It's not about other people who made you to be there. MCA made you to be there. Supporters wa bunge, walifanya yu kuwa huko. Unamaliza bunge yote, unachukua hatu, unapea opposition vile unataka. Everything. Hata sheria ya katiba utake kufuata. Your Excellency, you are still saying at the mambo ya BBI, my God, what is the problem with you? You are still saying mambo ya BBI, which BBI? Kibuitu wa nani electoral commission inazungumuza mambo ya uchaguzi ya 2022 ya mwezi wa nane.
Wewe unakuja unazungumuza mambo ya BBI. Kama ni hii ya mutaki ifanya uchaguzi, teras, muzipite kando kando. Na kama unataka kutumia kifua, kuongoza injiri na kifua na madaraka ya umepoa ya kuongoza jeshi, basi mutuambie. But don't talk things which are not possible. IBC saa hii nazungumuza nini? Kununua ballot, balloting papers, kununua masanduku, kutrain watu, and yet now, up to now, don't have enough money. Munatuambia mambo ya BBI. BBI, we must call referendum, kwa sababu inaguza katiba. Why can't we talk the truth? Why can't you represent the country together? You promised Kalonzo, utamuachia. He was very happy, jumping everywhere. Today, umuacha Kalonzo. Mudavadi ukaenda huko, kwa mazishi ya mama yake. Ukamuambia nini sasa, na niwewe. Ukanana huko baka saa 11 mkua na yo kipromisi ye. Sasa pandi, umepromisi leila. Sasa, is that not dividing the country, surely? Unaitakika uwe na musimamo kwa sababu wewe tamu yako ya 10 tumekupea kwa njia mzuri. Umalize tamu yako. Hakuna katiba imesema, siku ya National Day, wewe ukiongea, ukimaliza, upei la Odinga. What are you showing us? You are bringing confusion. You are bringing tension in this country. Sababu, hat DP, kange pangiwa na hizi watu yako wanapanga wa OP, kina kememi, kina kebisho, na kimatiang. Wana pangia program, kama wangepanga program, na waseme, Luto akichukua, atakaribisha huyu, arafu, atarudi akukaribisha. But because wale wako na hiyo nifacho kumia inchi wanajua, it's not possible kufanya siyasa on National Day. It is your speech, not National Day, ya kuwaza kuchangaja mambo mengine. Na munapanga na Leila wewe mwenyewe, umpee mwisho na atukane Luto. Wewe unasema unaunganisha watu, ya excellency, rais wetu. Hiyo ni kuunganisha watu, surely. Na huyu kumpea, lazima atukane Luto. Ati mambo ya hoteli, sijui mambo ya nini. Leila, Uhuru, amujui koko kotini, iko koti. Iyo kesi ilienda kotini, innocent buyer, Luto bought it in a light way. Kutoka hapo, ikaenda kwa land commission, iyo mambo ikaisha. So, mnataka mutuambie, the government you want, ile inakuja. Munataka muanze kunyanganya watu vitu yao. And I don't promise you Uhuru Muigai Kenyatta. Hata wewe mashamba na nini hii wanaliaga sana wamejiweka ngozi ya kondoo. Are you going to be in the problem na mashamba yote ile ilimilikiwa na baba yako? These people. And I told you, you cannot work exactly with these people. Uwezi kubadilisha milioni na ile nini yake ya kongo. You cannot. Ilikuwa muende mushikane. Uko kusarani. Jibili ikahepa. Ilipoyari alisema namna gani? Hataki kushikana na Jibili iko na wakora na iko na wezi. Ni nani anaongoza hiyo serikali? Si ni wewe? Hii watu wataanza kukulima na wakiingia the first thing. Ni kuhakikisha ile mashamba wanaliaga kila siku. Ya Mombasa, Kilifi, Ilamu, Nakuru. Everywhere. They will put you in the box. The same people. Hata ukiwapaka mafuta gani, usi uputu ina kuti. Na kama hiyo serikali inakuja ni ya kurevenge, na kukimbiza watu, na kujipangia renti ya nyumba, na kujipangia mambo ile ingine, then I think there's a problem. Leila Odinga, if you respect others, you'll be respected. Lakini kama uheshimu, Deputy President wa Kenya, kila kitu ukitamuka ni muna mupango ni kutukana yeye. Ni kumwita mwizi. Mi nataka niulize wewe, Leila Odinga. Na Uhuru Muigai Kenyatta. I want to ask you. Hii watu yote wametajirika kutoka Kenyatta, the founder of this country. Na maraisi wote wametajirika. Na mamilionea hiyo ya seru. Na wale wengine wote. I want to have a record. Walienda Ulaya, wakafanya kazi, wakatajirika, wakalete pesa hapa. Nobody went out of the country to bring money here. Nobody.
alienda nchi ya Kanada. You rooted this country. You rooted this country. You did business with this country. Mashamba ilikuwa ni wana Kenya. Biashara ilikuwa ni wana Kenya. Munaambia watu hapa, don't trade if you are an officer wa serikali. And you are trading with the same government. You are trading with the same government. Ile pesa wote mmenyakua, hamukuenda kuleta pesa. Na nataka nijue, ni nani alienda nje akaleta pesa. Hiyo mambo ya COVID. Rais alisema 21 days. Akakuta watu yake wanamuhusu na nini wako ndani. Na hata hatusikii, ile pesa ilichukua parking yetu London, na ikauzwa 7.5 billion. Ilikuwa ni wana Kenya. Ikauzwa na familia. Hiyo hamuzungumzi, mnafikiri tumesahau. Hii mambo mnaliaga ya mashamba kila siku, mnafikiri tumesahau. Mambo ya lazima gate line pali pesa inawekwa na wapi? China, we know all things. Fulisa atajua ni za nani. Yote, you are milking Kenyans, right and left. Unaweka fereji ya kuweka maji pandi hii ni ya kutolea damu. Yaani mtu asikufe lakini awe tu yeye ni production yenu. Nowhere where you came and make business. Ruto can explain where it is business. Anajua biashara yenu. Anajua biashara yake ile amefanya. Na nimesema kila mtu ana haki kufanya biashara. Na nyinyi mlifanya na nchi hii lakini mnatuonacha mwizi huyo mwizi. Na nyinyi kundule lenyu wa mulioni. You want to support this country to have peace? Mwanade na kimemia, please. Keep off the politics. Kwa sababu wa mwelewi, you are drunkard with the power and money. Kiamba, kiamba, kiamba. Uhuru alikuwa napigania kiti ya president. Luto alikuwa napigania kiti ya president. The same people wanaweka ngozi hii, they are the same people doing the same thing. Juzi rais alikuja hapa kwetu kifungua mambo ya city. Huyu mnamshambulia rais mkuu na Raila Odinga, deputy president. Wakati alikuwa waziri wa kilimo, fertilizer ilikuwa elfu ngapi? 2. Mbegu ilikuwa Kenya seed, mbegu mzuri. Alipo mtoa huko kwa fitina Raila Odinga wakamtoa huko. Akiwa hodi wakamsukuma kwa nini? Kwa elimu ya juu. University ilizivuka sana. Na shule ikaanza kufanya mzuri sana. So he has a track record. Nyi tuonesheni track record ni gani? Unakuja kusunga mkituambia maneno. What are you doing for that? Kina kimemi ya urute. Eh? Awe ngini ni huyo. Wamerutu wote. Can we see track record? Na Uhuru aseme track record yake, legacy yake. It's legacy for 8 million people who voted for him. Plus MCA, plus Waheshimiwa. Members of parliament. It's not about you. Why when we're outside you not make it? You made it when you were elected by us. So don't say your legacy. Say our legacy. Na hata hiyo aibu ilikuwa huko ati mnaenda kufanya coalition. Na uwiano hiyo. Haingewezekana wajumbe 15 ndio wanaenda huko. Watch the step. Na mimi nauliza deputy president, hiyo mpango ilipangwa national day, isivunje roho yako? Be focused, go to the people. The people have vote. Na wale watu wanasema wasiwasi ati hii ni deep state, ni system, wataiba kura. Hakuna. We are there and nobody will steal our vote. Hakuna. UDA vote zao tutaziangalia kwa makini. Na tutasimamia. Na international tumewaita wote. Mpaka watu ya ICC Hague. Tumewaita wako tiari hapa. They are looking for the data ya mambo ya wizi. Kwa sababu hiyo ndio mpango wameshindwa. Wanafikiria wanatumia kifua kwa kila kitu. Hata hiyo watatumia kifua wa kuiba kula. I won't promise you Kenyans. Hakuna mambo ya kuiba kula. Tusimamie kula yetu kwa njia inatakikana. Kama una sign, ule mwingine ana sign, mtaibia wapi? Labda ile mnaibagia kwa shamba huko na ni pande moja. Province moja hii mtaweza iba hivi, mfanye vile mtafanya. Lakini where Kenyans are, tutachunga kura yetu. Na ile kitu tunaongoza sana kwa kusema, tunataka amani kuliko kitu ingine yote. Anybody can be a president of this country, but the priority is peace. Sisi tunataka amani.
And that's why I'm hating so much hiyo governor wa Nyandarua na kina Murathe na hiyo grupu zao. Kwa sababu wanakaa huko. Wamenua kwa sababu wameibaiba hapa lakini wanakaa sehemu hiyo ya Nyandarua na pengine. Hapa sisi tunakaa na kabila zote. Wewe Uhuru Muigai Kenyatta ulituambia. Wewe, openly. Tulipo kuja hapa Ngata kwako. Ulisema, you can choose a friend, but you cannot choose a neighbor. Na ukanabia azima tushikane, tukue pamoja. Ruto naye akasimama akaambia watu yake. Lazima tupeleke kura zetu Mount Kenya kwa milima. Wakamwambia hakuna, tumekosana, hatutapeleka huko. Akasema hata kama ni kutumia mashini ya pampu ya maji. Maji itapanda iende wapi? Mount Kenya. Wewe lile unakuja kuanganisha hii watu kuwapiganisha. Ruto hana watu. So if you take the government, you want to say hingine kama wataweza uchukua serikali watu wengine wataweza enda wapi? You revenge. This country will not be together anymore. Kwa sababu lugha yako na matamshi yako na miaka yako haipelekani na matarajio wana Kenya. You want peaceful country. Na Rift Valley mukae kwa moja. Hata mkiambia maneno gani. And I'm happy for Rift Valley for now. They are so patient, they are so quiet. Nyamazeni, kuna wakati mdomo ni mzuri kama imefungwa. Lakini mjue kuna Mungu mbinguni. There is God in heaven. Kuna mambo huanza na inakuwa makubwa. Hii tumeanza chini ya kuunganisha watu na kuweka watu pamoja itakuwa kwa mambo ya kuunganisha sisi. Sasa ningesema wana Kenya don't incited. Nyinyi mlikuwa kasarani. Mujavunja vitu za watu. Waving mirrors za watu, kutukana watu kwa barabara, hiyo ndio inaharibu siasa yenu zaidi kwa sababu watu wanaona tisho ya serikali ambayo itaweza kuja baadaye. God bless you. God bless Kenya.